Dear girl child, mwanaume akikwambia kwako amepata jiko, mwambie wewe ni gas, utampea pressure. Unajua it makes sense, utoke shule pale kuna school moto, kuja kupigwa na baridi huko nje ukishika mtoto. Kumbuka mwanaume atakupea kiss, lakini education itakupea keys za kufungua milango ya success. Na hata wazazi wakiletewa dowry, kwati kuna mwanaume amekubook, mwambie wewe unapenda vitabu, ndio maana umeenda shule ukatengeneza certificate yako before uunde sati za watoto wako. Na wakisema tuko na maneno mingi kama kasuku, wambeni vile vitabu zimeexercise akili yako. We ni woman of standards, ndo maana umeenda shule ukatengeneze fomu yako juu ukiolewa ukiwa shule sio fomu. Na wakisema kuwa ati usikii, chukua kalamu na kitabu wachore. Mtu wa boda boda akikupea lift, mwambia asivuke hiyo boda, amekupea lift so imanishi ngo yako wa lift. Na makanga asikutishe na hizo notes amebeba, mtolee vitabu muonyesha zile notes wa ubeba. Ju dreams kaa kuwa nasu, ulianzo kiwa nasari. Acha ni kukumbushe we ni nani in case umesahau. We ni Miriam Makeba, we ni Margaret Kenyatta, tupeleke beyond zero. We ni Mother Karua, we ni Mother Teresa, heal the world. We ni Mekatilili wa Menza, conquer the world. We ni Wangari Madhai, who was just a forester, akatuacha na legacy. Na mabeshto akikuambia ati uvae nguo tight, ndoonekana unajua swag. Kumbuka hata wenye uvaa nguo tight ni walosi. Na mwanaume akikwambia tuende kwa club akubaia matoti, mumbuki grow up, hizo hazikuwa toti. Na akikwambia ati amekukufia, mwambie Yesu msalabani alishakukufia. Sinojomiwa kumbusha daily world imeturn upside down, ni vile tu hatujagundwa. Simnojo sakolo kitani, hawezi jua kwa binadamu kuwa na less trust ndo uwe salama juu. Hata wafuasi wa Yesu simnojua walimkana, kwa kama mimi mwenye napendwa mji mmoja mji mbili mpaka Mijikenda, na thanks to my grandpa alini bless na mistari kwa DNA. So let us pray for the country peace, ka vile tuliombewa viongozi wetu. Na current mindo the apparent, nipe tarehe number one cast tarehe. Niko hapa hata mziki, hata nikimaliza shule bado niko in search of the promised land.